Amua kumaliza ugonjwa inaitwa PPR. PPR mimi nafikiri kwa Kiborana inaitwa gas door. Ama namna gani? Hii ambayo unaona mate inatoka kwa pua na mdomo ya mbuzi, alafu inahara, inakuwa na joto, nyingine hata inatokwa na mimba, alafu baadaye hiyo mbuzi zinakufa kwa wingi, na ni mbuzi nyeupe na kondoo pia. Kwa hivyo hizi ugonjwa iko sana katika hii sehemu yetu, na tumepoteza wanyama wengi kwa sababu ya hii ugonjwa. Na tunashukuru ya kwamba wadhamini pamoja na serikali yetu ya Kenya ya national ikishirikiana na county tumeamua kuangamiza hii ugonjwa. Hii ugonjwa kwa mara ya kwanza iliingia Kenya 2006 wakati mimi nilikuwa waziri wa livestock. Hatukuwa na hiyo ugonjwa mbeleni, na imetoka pande hii ya north na ikipitia Turkana, imeenea sasa, imeshikia kila pahali, na ndio maana hii 14 counties tumeshikana ili tukishirikiana pamoja na wadhamini. Nataka kushukuru ILRI, nataka kushukuru FAO, na nataka kushukuru wale wote ambao wanashirikiana na serikali ya Kenya ili kumaliza hii ugonjwa. Na nataka kuhakikishia ninyi nyote kama governor wa Isiolo ya kwamba sisi wananchi wa Isiolo tutashikilia hiyo program kikamilifu. Ama namna gani wananchi? Tutashirikiana kuangamiza hii ugonjwa, si ndio? Kwa hivyo wakati mnaitwa kwa chanjo kila pahali, nataka muitikie, mulete mbuzi zenu, mbuzi na kondoo, ili tuweze kumaliza hii ugonjwa, na sisi tuchukue kikombe ya kwamba sisi ndio kaunti ya kwanza kumaliza PPR.